Haya, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya wasanii wamesema nisalimiane, na mimi ni yule yule tu Ben Githae. Wakaniuliza kama niko na mlima yangu, wakasema kama niko naye ni ya ugali. Na sasa Friday ndio nilienda kumtembelea Mheshimiwa Moses Kuria, ndipo nilijua unakuja. Nikaanza kujiuliza nikuje tupatane ama nikose madhisi nyumbani, lakini Wakikuyu wanasema haya ya mwanaume iko kwa tunasema igoti. Igoti ndio nini? Sasa nikasema nitakuja nikuface, nikwambie kwa hitana ni guthonga. Juu sasa imekuwa hivyo, saa tumerudi. Hata hao akina Sir James na akina Kegia wote si walikuwa huko, lakini sasa tunasema ulienda Nyanza ukasema ati 99% hawako kupea, ati jioni tusemezane. And in your house there are many mansions. Sisi ni 20% ndio hatukupea. Hiyo itakushinda tu sisi tusemezane. Waacha tukuje pia na sisi tusemezane. Wengine wa muradha kaniuliza kwani hukuenda maandamano? Mimi ni hapa, niko hapa saa hii. Huko nilihama, sasa niko hapa. Na huyu kijana wetu, ili ikue funzo kwa sisi na wengine kama tabia ya hizo,
tungetaka kumuona kwa kiofisi fulani kikubwa, msukume tu kidogo Garoya, ili hata tukienda pale kwa ofisi zake tunasema kama tungetulia huku mambo ingekuwa sawa kama ya Garoya. Asante sana Rigathi, suliita uriita MP wote wa Jubilee, hata wasanii wote wale tulikuwa tumekuhama, hata sisi tuite, tuko na mambo mazuri ya mlima. Sasa hakuna wakati mwingine ambao mlima tutagawana, tutaenda pad moja zote. God bless you. Wapi makofi ya Beni Githae? Asante sana, karibu tena Beni Githae, kwa hasora, sidio? Haya, kwa